Reports are coming in that hundreds have been injured in fresh clashes in Jerusalem. Police have fired stun grenades and tear gas at stone-throwing demonstrators inside the Al-Aqsa Mosque compound. Plans to evict Palestinian residents from East Jerusalem to make room for Jewish settlers have fueled protests that escalated over the weekend. Yalia, Yalingania, Qudsi, Yatulilia, Nikama tumeridhia, Yahudi kuichukua. Yalia, Yalingania, Qudsi, Yatulilia, Nikama tumeridhia, Yahudi kuichukua. Msikiti wetu Al-Aqsa ni kubwa yake thamani. Ziara yake ni hasa kwa hadithi ya amini. Vipi leo umenasa na muovu mzayuni. Yalia, Yalingania, Qudsi yatulilia, ni kama tumeridhia, Yahudi kuichukua. Yalia, Yalingania, Qudsi yatulilia, ni kama tumeridhia, Yahudi kuichukua. Sikitisha Yahudi kutukalia, ni kama tumewapisha watendalo twaridhia. Ni jambo la sikitisha Yahudi kutukalia, ni kama tumewapisha watendalo twaridhia. Lini haya yataisha na si tumejilalia? Nini haya yataisha na si tumejilalia? Yalia, Yalingania, Qudsi yatulilia, ni kama tumeridhia, Yahudi kuichukua. Yalia, Yalingania, Qudsi yatulilia, ni kama tumeridhia, Yahudi kuichukua. Wakati umewadia wa kuleta mageuzi, Qudsi kupigania pamoja bila ajizi. Tuwapo na mojania, Mola atatupa izi. Tuwapo na mojania, Mola atatupa izi. Karimu unusuru yake dini, ila pana umuhimu juhudi za waumini. Ni ahadi ya karibu unusuru yake dini, ila pana umuhimu juhudi za waumini. Tukidhara ufahamu tatuadhibu manani. Al-Aqsa kuinusuru, hili ni jukumu letu. Al-Aqsa kuinusuru, kwa hali na mali yetu, bila dua kukusuru. Mola iregeshe kwetu, Qudsi iwe na nuru. Yalia, Yalingania, Qudsi yatulilia, ni kama tumeridhia, Yahudi kuichukua. Yalia, Yalingania, Qudsi yatulilia.
Yatulilia.